Mzimbi din. Nilikuwa nimekuja hapa hivi kusarakana kama nguna kana shilingi pale kwa ile floor. Oh, wewe ni nini? Si ndio sasa. Ah, chapia sumu. Sumu. Ha? Sumu. Sumu. Ah. Manjoka. Ndo huyo. Tiki ni aje. Ah, kwa majina mimi naitwa Sumu na kupenda. Wacha ufala bro na vajera ya nyumba ati. Cheka chini ba. Mimi nimeniitia kadem. Ah, changa ufala. Hii rangi ya nyumba. Unachoma ba. Sikwangi hivyo. Enda sasa. Sikwangi hivyo. Tiki mlo.